Vigogo wote wameingia. Aliyekuwa mgombea mwenza wa kiti cha deputy president, mama Martha Karua, amefika. Ndio huyu. Ndugu yetu yuji ni Wamalwa, alikuwa minister for defense, yuko hapa. Oledama ambaye ni senator wa Narok, yuko na sisi. Aya, governor wa Siaya, Governor Orengo, ndio huyo. The vice president Kalonzo Musyoka, ndio huyo. Mheshimiwa Tandi, Mheshimiwa Ogeto kutoka Kilimani, kijana niliacha huko, leader of majority Kisii County, Mheshimiwa wa wodi hii yuko hapa, Mheshimiwa Kioni. Yule anapiga sufuria kwamba njaa imekula watu. Na kiongozi wa Jubilee, Mheshimiwa Wandai ambaye ni minority leader, Mheshimiwa Lin Nyakirario, na huyu ni nani huyu? Mama Chungwa, Mheshimiwa Rirava yuko hapa.